I just have only a talent. As a person, it is your duty to discover your talent. Hakuna vile, yes, Mungu amekufanya, amekupatia hiyo kipawa, na wakati ulizaliwa, he's the one who made you with it. See, we know that Mungu ndiye alituumba, ili tuzaliwe. So, Mungu ndiye alikuumba with that talent. Sasa wakati umesha kwa mtuwa hivi. Sasa, Mungu ndiyo, yes, sometimes you can't hear the voice, but sometimes, unaweza sikia tu lakini, unasikia tu something that's talking to you, if you have that Holy Spirit in you. So, Mungu atakufanya yani, you answer him, umambia hivyo niko nayo. Most of the time, tunakonga watoto kama sisi, tunambianga wazazi. Juu, hakuna vile utaende uambia mtu mwingine. Lakini kama mzazi ashanena yeye, utanyamaza tu. Juu, hakuna kitu kingine utafanya. Hakuna mtu mwingine mmeishi naye sana. Ama labda sister yako unaweza mwambia, "Hai, hata tunaweza fanya hii kitu." Mimi naona kama ndio. Like wakati tulianza kuimba, that time, mom had discovered our talent, but pia sisi tulikuwa tunataka to discover it, but we didn't know what the talent. Hatukuwa tunajua hiyo ni nini. So, sisi tulijitengi, na sistamu, tukamua ebuwa tatifanya hizi vitu hivu hapa. Then, watu wengi huwa wanaonekana huko kwa tika. Sasa siku moja tuonekane. So, we made like a stanza. Tukaenda tukambia mama, ebuwa na ona chenye tumefanya. Then, sasa ndi alikuja akatu encourage. After the encouragement, so tunaona utaweza kukua. So that's how she encouraged us. Akatusaidia tukamaliza whole song. Pia sasa tukaweza kuimba hiyo wimbo ya Bwana. So that's how, yani, us, we discovered but we didn't know what is it. We didn't know, yani, God had already asked us, "What do you have so that I can bless you?" So, yani Mungu ajakuli, yani utasikia the voice but hiyo kitu utaifanya ni kama umeulizwa. So si unaona umesha give him, "This is what I have. This is the only thing that I have." So, and he made mamne akapia kudiscover this something that it's natural. Akajua hii nini inaweza kuwa ndani yao. So she had to encourage her. Hata kama ni kitu yenye iko ile inaonekana kama ni kitu important, she had to encourage us so that kufikua, ili yaone mazao kidogo. So wakati alituencourage, akatusaidia tukatoa that CD. Pia naye akatoa, we had the album with 8 songs. So si tukatoa moja tu, hatungeweza. Hiyo ingine nayo tulikooperate tu. Kila mtu anatoa idea yake. Unasema chenye unaweza kukifikiria. So Neema, nikidhania aliona, sometimes kuna vitu huwa zina happen in life. Sana Judia kikuja akisema, "Hey, mahudumu wote wamekana kwa wewe." Wewe okay, the mother. So si unaona hiyo ni idea imetolewa. Na mimi nikikuja niseme kwa kitu kingine hivyo, that's an idea. So mama anakuja ana combine. Anakuja anaziweka pamoja zinakuwa wimbo. So that's how we moved our CD by the way. It's a talent. She's the one who discovered it and akatupeleka in front of our maker who is God. So I think she's the one alitusaidia sana kwa maombi. So that's how God asks you, "How, what do you have so that I can bless you?" Aya, the second point about talent. How can a talent make you rich? Yani, talent inaweza kufanya aje uwe rich. How can a talent provide you kupatia chakula? Talent inaweza kufanya aje yani uwe in another level. Tutaangalia about David wakati we all know that David was the son of Jesse, sindio? So David alikuwa anatumwa aende akachunge kondoo, sindio? So wakati alikuwa anachunga kondoo, I think he was the only one really kipicha venye alikuwa anakaa peke yake na sana makondoo. Sasa unaona kondoo, kuna venye mtu ongeleshana hapo mkizani.
aliyeye to you something ili at least ionekane mnaweza kujuana hivyo. So mkidhania he just used his talent. Yeye talent yake ilikuwa ya play the harp. Mkidhania ilikuwa inafanana kama guitar. Let's say ilikuwa inafanana kama guitar. Na sasa juhange kaa hivi kondo bado zinalia nini nini. So ni lazima like angeanza kuwa happy na what he was doing. So nikidhania that's why God had alikuwa amempatia talent ya play the harp. Nikidhania the most of the time Mungu anakupatia talent akiangalia tena wewe utakuwa in life. Tu Mungu aeti nikidhania angempatia like perhaps God would give him a talent of preaching, lakini perhaps hapo hivyo angepatiwa preaching kwa sababu hata preachia kondoo. So alipatiwa ya play the harp mali ataimba anasikia tu vizuri akiwa peke yake. Sasa asikia tu ukifanya kuimba hata kama unaosha vyombo si unasikia tu vizuri ume relax niko sawa tu sio? So hapo nikidhania Mungu alitumia juu aliona kama babake atakuwa akimpatia kazi ya kutunga kondoo sana akampatia talent ya ku play the harp mali anaimba tu hata kama ako peke yake. Anaimba tu, anaweza tu kutuliza the environment that he is. So, he was playing the harp. Na kuna wakati huu King Wao anaitwa King Saul, akakosea Mungu. So na Mungu kwa sababu hapendi evil, he don't like. Hapendi, yani, evil, hapendi kukosewa, he don't like sins. So nikidhania Mungu, he's God's spirit ikamuondokea Saul. Na so Samuel akaambiwa na Mungu, I want to go to the house of Jesse and one of his sons will be anointed. So akaenda. Kwanza akaanza na the first son, akapita akamwambia huyo sio yeye. Second one. Third one. Akaenda akamaliza tisa. Haya, hakuna hata mmoja hapo hivyo. Hakuna hata mmoja anaitwa, but Jesse akaulizwa na Samuel, kuna mmoja kweli amebaki? Kuna yeye anaweza kuwa tu amebaki ama kuna mwingine alikuwepo ili tujue nini kinaendelea hapa. So Jesse akamwambia ni David lakini anachunga kondoo. Samuel akasema muende haraka ili akuje hapa. When David alifika, hata sasa nikidhani hata hiyo picha ilikuwa mzuri kwa sababu umetoka kuchunga kondoo. Labda wengine huko hivyo nyumbani walikuwa tu wanasherehekea, lakini wewe umetoka kuchunga kondoo na hata ni wewe unachaguliwa na Mungu. Shwari. So the spirit of God ikamwambia Samuel, Samuel, amka na uanoint huyo juu, huyo ndiye nimempenda. So hiyo inaweza tukuza ni kama Mungu angalia appearance. Haangalii venye mtu anafanana, but he looks inside someone's heart. Amen. Kwa sababu kama angeangalia appearance, let's picture the picture of the nine brothers of David. Nikidhania tu walikuwa nyumbani, hao walikuwa na dress vizuri, wanavaa vizuri, yani wanakaa tu smart, wanakaa na jandii hivyo. So wanasaidiwa sana. But huyu ametoka kuchunga kondoo, mali makondoo zitashinda na zikimkimbisha, sijui zinamfanyia nini. So sinaona, he's not that good looking na hata yeye ungempenda sana. But Mungu huyo ndiye alipenda, huyo ndiye alichagua. Kwa sababu, yani, hatuwezi weza kuexplain God because, yani, wewe chenye unaweza fikiria sio hiyo. Ume ni hiyo Mungu anafikiria, hiyo ndiyo hiyo tunataka. So, akamwitiwa by Samuel. Then sasa, si unaona the spirit of God ulitokea Saul, sasa inaenda kwa David. But David hakushtuka, yani angeshtuka kusema sijui ni mimi sasa nitakuwa king nini. Alijihumble tu because wakati the spirit of God imekujia, you do like something, utakuwa tu kama Mungu himself. You do something that makes you look alike with God, yani.
So it humbled himself. Hakutaka yani watu wamjue. So spirit, Saul was left to the spirit, to the evil spirit. So ilikuwa inamsumbua sana. Na one of his servants akamwambia, kuna kijana niliona ana play hiyo hapo. Na labda anaweza kusaidia. Let's watch it tumwende. So akakuja. Like a small son. Mwenye anatoka kuchunga kondoo amekuja sasa to the king's palace. So amekuja, ameanza kumcheza hiyo harp na Saul anasikia vizuri. So sinona like wakati the spirit of God iko, all other spirits hazina nguvu hapo. So David amekuja with that spirit of God. And he could humble himself because alijua this is a king. And he's, this God who has anointed me, he's the God who anointed him to be in this palace. So sinona, he could not dare joke with him. Ama angemwambia, sasa hata tunajiona hapa hivi. Wewe umeshaondokewa, si? Yaani tunangojea tu masifu hapa, uondoke. Hakuna atakayenye utaishi hapa. Sasa ni mimi sai, nimeanointiwa, ni mimi sasa the king. So wewe anza kujitayarisha uondokange. No. David alijihumble. Hata akiwa anajua alianointiwa and the spirit of God was on him, he could just humble himself. Akiambiwa play the harp for King Saul, he could play it well. Sio ati angetazamisha, Yusufa nimeitwa tu, nimeitwa hapa, acha tu nicheze tu. But he could humble himself ili aweze kumchezea. Sasa unaona, aka he could play the harp and the spirits would move Saul. So that, I think, that talent of David made David rich because he could, I think, wakati alikuwa nakaa huko hivyo, si ati alikuwa nakaa nje. Most of the time, he could eat with the king, sindio? Ili, pepo zikitokea wakati anakula, mara moja inaletwa anaanza kuchezea. So alikuwa anakula na king. Secondly, alikuwa famous. Yani alijulikana kanchi mzima. Yani unaona ile kujulikana ati yani kila mtu tu talk of the town. Ati kuna ule kijana Jesse. Na kuambia alienda kwa king siku hizi anamchezea hapa. Yani unajua? Sasa yani watu tu walikuwa wanashangaa. Aje na labda hata kuna yenye walikuwa wanamjua wanasema kana ka kijana tu kalikuwa kana chunga makondoo hapa hivi niko kanijito kaende kwa king. Perhaps watu walikuwa wanadania hivyo juu. Sio kila mtu alifurahia tena alikuwa anafanya. Nikidhania sio kila mtu alifurahia. Yes. David amepeleka kwa king. No. Kuna watu bado walikuwa nasema. Lakini hapo hata kama Saul hapo hivyo alikosea. Anaendaje kuchukua mtu anachunga makondoo amlete kwake. Si at least hata angeenda atafute mtu mwenye anafanya kazi afadhali kwa ofisi amsaidie. Lakini mtu anachunga makondoo na ni za babake, sio ati ni kuajiliwa, ameajiliwa anapewa kazi. So watu hapo nikidhania hawakuwa wamefurahia sana. So but he was famous. Yani unaona ile kuwa famous ati unakaa kwa king na umetoka kuchunga kondoo wewe umeenda sasa kwa king. He was famous because God's spirit was in him. So God will drive him anywhere that he will go. Na angemfanya akae tu kama venye Mungu anataka. So kila mtu ameitwa na wito wake. Sio ati David ati kwa sababu aliambiwa, yani alipelekwa kwa hiyo nyumba ya king. Sio ati angechange kucheza the harp ama angenunuliwa violin. Hiyo bado alikuwa tu anacheza the harp. Tumesema let's take it like a guitar. Yeye alikuwa skillful in playing the harp. So hakuna venye ati Mungu amletea violin ati sawa kwa sababu hapo kwa king asicheza kaka kitu kadogo hapa hivi. Alicheza, yeye alikuwa anacheza kile ambacho Mungu amemwitia. So everyone is called for. Kila mtu anaitwa na wito wake. Yeah.
I'm a singer and a preacher. Hakuna wakati mtaniita kama MC. Sitaweza. Mimi sitaweza MC. Wewe hamkuniita nikuwe MC wa hii church. Mliniita as a preacher and a singer. So like bishop, hakuna wakati mtaenda ati mwanze kusema sasa naweza kufanya nini? Like kuimba. Hakuna wakati mtampeleka ati aimbe. Yes, mulijaribu kumuingisha kwa choir group akaimba. But ukimwangalia mtu mwangalia alikuwa mwanafunzi, si ndio? Anafunzwa na choir, jua wako skillful, walikuwa wanajua kuimba. So wao ndio wanamfunza hapo, hata kama yeye ni bishop anajihumble. Juu sasa yeye ni bishop, lakini mkiingia ini ya kuhubiri mtakuwa wanafunzi tu. Neno kwa kiongozi. Kila mtu ameitwa na wito wake. Mungu amekuita na wito wake. Hakuna vile utakuwa mwingine. Hata kama unajaribu, tafadhali tafadhali. Kama unajaribu kuwa kama mwenzako, wacha. Kwa sababu wewe umeitwa kivyako. Yes, you can be twins. But hata kama mko twins, Mungu aliwaumba differently. So everyone is made differently. Si dhubutu kufikiria ati niweza kuwa kama yule. Si hivi ati hivi nikuwa kama Leski, hapana. Naimba nitukuze Mungu tu, ameniita kwa uimbaji. Umesikia? So kwa hii mambo ya talent, kuna shida moja. Kwa kila kitu ni lazima kuwe na mashida kwa hii dunia. Na kwa talent kuna shida moja. The first one ni kuficha talent. Wewe umeumbwa, umeshajua talent yako, lakini after kuijua hutaki mtu ajue. Kama wewe ni mkimbiaji, yani wewe unajua unaweza kimbia, labda hata mnashindana na bibi ya nchi yote, lakini hakuna wewe unataka kukimbia. Kama uko mahali yani like watoto, kama tuko shule, ukiambiwa kimbia na mwalimu unajifanya sijui nini, uko inaniuma sijui nini. Unajua hiyo ni talent yako, lakini unaikalia. Hiyo ndio shida moja, kwa sababu wakati umekalia talent, like kama sisi tungekalia hiyo talent, hata sijui kama ungekuwa mnatujua au kama tungeitwa huko. Jua tuke kuwa tunajulikana, but tunajulikana just because of sinning. God has called us, na because we accepted it. Hatu kukua kama Jonah, hatu jifana kama Jonah. We accepted our talent. That's why you told us to kuja, to a minister, to a saidie, labda to a saidie kwa hili ambalo lingekuwa limeenda kibaya, lakini mmesaidika. Si mmesaidika? Si kuna kitu mmesikia? That's why wakati umeficha talent, it's somehow haikuletea mambo mazuri. Kama like tuseme choir, wangejua they have that power to sing, na waanze kukuja hapa hivi kwa kanisa, labda yes wanawaimbia, lakini ukiuliza na mtoto kwa CD hiyo, hapana, kwa sababu atuoni kama tunaimba vizuri. Tena sio ni kama venye tunafanya ni vizuri. That's hiding your talent. Hawangekuwa faa venye wako. Sahii wameweza kutoa CD, and I think that wakati wanaenda hizo crusade ama wakati watendanga camps nyingi, they'll be known and the God's word will be known. Yani, so wakati umeshajua your talent, please don't hide it. Wakati you may hide your first hiding God's word, then yani utaki kile ambacho Mungu amekupanda kijulikane. Sasa unaona, that time is the time like inaweza kuwa somehow kitu Mungu anaweza kuwa akikuonyesha, because God anatakanga mtu afanye chenye anataka. So he's pushing you, and when he's pushing you, ndio utaanza kuona kama tu vitu tunakutokeza, uone mambo yakienda vizuri in life. Because he wants you to do what he wants.
So never hide your talent. Wakati umejua, hata kama umeambia watu wamecheka, usishangae watu wa dunia wako hivyo. So wewe fanye tena unajua Mungu anakuchia. When you hide it, unawaambia, you are hiding God's word. You know, you are not preaching God's word, and you are sent to this world to preach His word. And preach His word and make people saved. So you know, we have that power. We have the potential to preach His word and make people saved. And unaweza fanya chochote na your talent. Just imagine a talent can heal someone. A talent can yani make someone wakati ako solo, wakati ako chini kabisa umemuinua. When we are singing, like wakati tunaimba, kuna mtu labda alikuwa anaona wakati mama alikuwa akisema the words, let me use her words. Labda mtu kati yenu sijui, perhaps alikuwa anaona mashida zinakuata nini nini, lakini wakati amesikia ati kila kitu kibaya kizuri kinafanyika uzuri kwa kuwa umemwamini Mungu. So sinuona tumeweza kumsaidia mmoja, hata kama ni wengi, lakini tumesaidia afadhali watu. Juu kwa sababu wakati sisi tumeonyesha our talent, you have helped someone. So wakati you are hiding your talent, you are not helping people at all. So usijichukue yani wewe ni kitu hakuna. Wakati una hide your talent, you are yani hakuna something good in you. So you should display your talent. Hata ichukuliwe aje, wewe endelea tu, because God is the one who has sent you. The second, fear of hiding the talent, it was from Matthew 25:14-30. Hapa ni wakati the three people, the two waliweza kukuza there. Wakati the master aliwawachia zile points, wale wawili walimultiply, sindio? Waliweza kuimultiply. But yule mmoja, muangalie, alienda akaificha, ati ameenda kuiweka. Kwenda kuificha, surely not. Wakati master wake alikuja, akauliza, kila mtu akampatia. Sasa inaona wao walikuwa naambiwa, ingia kwangu na furaha. Jisa master wao amewachukulia. Juu wamefanya kile ambacho kinamfurahisha huyo master, huyo mkubwa wao. Lakini yule mmoja aliambia yule servant, go away. Yani alichukuliwa like nonsense hivyo yani. Akaambiwa go away, juu hakuna kazi alikuwa amefanya. So when you are hiding your talent, you are not pleasing your master, who is God. Sindio? We all know that our master is God. Sindio? The second one, the second thing about the problem of about talent, ni wakati as children, wakati tumeambia parents, you condemn us. Parents, most of the time, condemn their children. Wakati mtoto amekuja anakuambia, dad ama mom, nimeweza dance. Yani kumwona ile kudance, hebu niweke wimbo hapo hivyo. Unamwambia, sasa hiyo ni nini? Surely. Instead wewe ujishughulisha na masomo, hapa unakuja kuniambia unaweza dance. Sasa hiyo ni kusema nini? Unadhania kudance inaweza kupeleka kwa ofisi? Unadhania kudance unaweza enda kutetea mtu kwa kesi? Hapana. Wewe kwa unashughulika na masomo, wakati umeshamaliza masomo utaenda kudansia kwako. Hiyo ndio inatua. Yaani umeshaambia mtu, kwanza mtu anakaanga chini. So kudansi sio kitu mzuri. Then pini, nimeambia na mama ati masomo ndio mzuri. So how can I dare dance? Najua tu mama amesema hiyo sio kitu mzuri. Mzuri ni masomo. How can I? So unaona demoralize, yani umemleta chini kabisa. So yeye hata akiwa anajua kudance, hata nikiweka nyimbo tu nikidance, naogopa mama atanigonga, itarushiwa slippers ama mlikuwa sare. So
So, wakati umesha hide that talent. Ama wakati, mtoto unajua yeye anajua, anapenda kukimbia zaidi. But utasikia, wacha tusitumie kukimbia, lakini kule mtu mwenye anapenda drama nyingi sana. Anapenda kuchekesha wengine. Unasema, oh, daga tumwa dukaini. Tolo ya wake, kwangu tuma aodi akorane na asiyoki. Mwake story hawa. Ile, sasa unaanza kusema, ametutupia masaa bure tu. Sasa tunaona hiyo, again her talent. Wakati ataenda out there, unajua, she knows when. Ataenda tu kuanza kuongelesha marafiki, anaenda anawachekesha tu. Hiyo ndio iko ndani yake. Hakuna venye atachange. Hata wakati umemkataza hivyo tu. Yaani hiyo kitu atakwanga akifanya hana jua. Yes ni mbaya anafanya lakini yani inampush tu nifanye tu. Wakati wangu hayuko wacha nifanye kidogo then akitoka then akiingia tu na kasa. Mama anaingia. We kuna mchezo. Sasa tunaona wakati umeshamdemoralize. She'll not be known by me. Hata julikana. Like tukienda saidia kina church hii ni wenye wana wote. These people are paid a lot of money just because ataenda akae hapo amesimama dakika 15 amewachekesha na ameondoka. Pesa yake imeingia. So sinona he or she amekuwa rich. Mwenyewe amejitafutia riziki. Hakuna wakati atakosa kukula, kuna wakati atatembea bila nguo because amesha tumia talenti yake. So wakati una demoralize that child, ujue pia wewe kama mzazi unafanya makosa in front of God. So wakati unaombea makosa yako, usiombe ati ni ile ya kuhusiana tu. Ujue hii bado ya kupita talent, bado ni makosa umefanya. So unaambia Mungu akusamehe na usirudie hivyo. Mtoto akijaribu kufanya unamkali. So tunaona umesamehewa na Mungu and you come back to his kingdom. So tunaona never demoralize a child because of the talent. Hata kama uli demoralizewa, hata kama uliambiwa na mzazi wako wakati ulikuwa mdogo, what you're doing is nonsense. Don't demoralize that child. Usimlee venye uliambiwa yani. Mwencourage hata kama ni kuchekeshana. Akisema kitu unacheka zaidi. Cheka zaidi. Hata kama amesema kitu sio kuchekwa, unacheka kabisa ili umuonyeshe yani what you're doing is something powerful and it can take you to greater heights. So, hizo ndizo mashida mbili. Mwambia kuna talent. Shida mbili ni kupita talent. Na ingine ni wakati wazazi wanakuambia sio vizuri kitu unafanya. Yes, mtoto anaweza kosa kupass in education, but using the talent anaweza kuwa a greater person. Hebu nikuulize kwa wenye huwa anaona hizi CD nyingi. Let's use a person like Joyce Kim ama Shida wa GP. Kuna masters ama PhD hapo huwa anatumia mwaka. Si ni kuimba tu na bado anapata pesa yake. So si unaona inaweza kusaidia huyo yeye kama mzazi. Sasa hivi kidhania kwa wazazi wao wa hao nini kinachoa jipina na skill. Si watu wanakaanga hivi. Wanatunzwa kutunzwa. So wakati encourage your child, you are even encouraging yourself. Unajisaidia pia wewe mwenyewe. Tu wakati utakosa na yeye anakusaidia. Mama, like unampigia, hello, please, aki niko na shida kidogo. Unaweza nisaidia? Anakwambia right away mama. Usigoje dakika mbili. Nigoje hapo. So sinana amekusaidia because you encourage her talent and she's proud of you. Hakuna wakati atakosa kusema. Mimi hakuna wakati unaenda utosho kubwa. Like wakati huko anasemanga, I have my mom here. Yes. Wacha asimame awasaidie. Saizo na unasimama proudly. Unasema huyo ni mtoto wangu. Ni mimi nilimtunza. So si unaona talent inaweza kufanya uwe mkubwa. Sasa na hii tuongelesha watoto hapa, nimeingilia sana wazazi. Haya.
kwa watoto nilikuwa nataka kusema msifiche talent zenu venye tu nimesema yani msifiche talent zenu wakati umejua I can dance I can do this do it for your own benefit and for praising God kuna vile hata kama Yesu anafanya mtoto lakini kuna vile unafaa kufanya ukiona mtoto anafanya vibaya like wakati anaiba usisema hiyo ni talent kuiba sio talent tafadhali mnishike hapo vizuri kuna vile utaona mtoto anafanya yani what the bible has commanded what the right things she or he is doing they are the good things that you should encourage him or her but him ingine mbaya usimu encourage kama mzazi usiambia mtoto wako ati sasa juu najua hata nikiweka hii pesa utaiba sote basi niweke hapo tu uendelee kuiba tunajua wewe tu tena unaweza kufanya kuiba no usimu encourage hapo hapo hata ukichukua kiboko umchape it is right kuna mtapa ile sababu ili umuonyeshe what you are doing is not right but when she's doing the right thing encourage her muonyeshe njia yake so hapa nitawape example ya mzazi mmoja nikidhania nimemuona mahali ama tumeishi na yeye ama nimemtukia huyu mzazi wakati alizaliwa nimesikia history tu yake kwa udogo kwa uchache wakati alizaliwa mzazi wake kwa kama venye tunajua wazazi wa kitambo sijui kama ni kweli ama ni hii za watu wazazi wa kitambo hangekubaliwa kufanya kitu apart from masomo yani what we concentrate more about learning so mzazi wakati alizaliwa alikuwa na hiyo talent kidogo nimesahau kuambia before mwambie hiyo story yake. So, kuna kitu nataka kuambia leo wazazi. Kama kuna wakati ulikuwa mdogo, either babako ama mamako hakukubalisha kuwa na ile uwezo perform your talent well. Just wewe sasa wakati umeshapata watoto, let that talent be known. Na pia utajulikana by that. So, it's like kuna bank tena ulikuwa nacho. So tunaona kuna bank tena ulikuwa nacho. So tutaendelea na story yangu. Mzazi babake wazazi wake walipanga wakati walijua anapenda kuiba. They didn't encourage her so much. Yes, walikuwa wanapenda pia wao kuimba but sio vile venye wameencourage sana. So tunaona pia ya sio chali aliambia sio vizuri chenye anafanya but hapo ikarejiwa sana and so aliamua akasema nikidhania kwa aliona because these things weziweza kufanya sahi because labda sina uwezo wa kufanya sahi kuimba sahi na kutoa sidi zangu I'll just continue by my singing hata kama nitakuwa nikienda church ninaimba hivyo tu so yeye akaendelea kuimba tu hata kama ni za wenyewe so akiendelea tu hivyo kuimba so aliendelea tu kugrow akakuwa mkubwa so akapata watoto wake after kupata hao watoto ndio akajua because wakati nilikuwa mdogo I didn't have that potential to make me yani kukuza my talents na preach this word of God to all nations and the whole nation I'll preach it using these children of mine. So tunaona akaanza kuwapeleka watoto wake sana akawafanyia everything that needed for God yani alikuwa anaonyesha tu God way so yeye aliendelea tu kufanya chenye anataka so akaendelea watoto wake bado wakaendelea wakaimba kabisa watoto wake bado wakaendelea kuimba so sasa unaona anafanya tena angetaka kufanya kwa watoto wake anaipitisha kwa watoto wake so yeye akaendelea kuimba tu kutumia talent yani yeye hapo anaiba but anasaidia watoto wake kuonyesha njia ya hii talent yake yani nini so yeye akaendelea nitaondoa huyo mzazi mwenye anaitwa
although never come to mature. Whom does it? None other than my mom, Sima Mama. Yes, so be example, yani kufuata njia zake. This man, yani ukiweza kufuata and you encourage your talent in doing, yeah, your child in her talent will be successful. Like wakati sasa tumeitwa kuimba, si unaona she's proud of us. Yes. Wakati tumeimba anakuwa proud. Yes. Kia vizuri sana. Yeah. Na wakati tutaendelea kuimba as God is going ndio pia akakuwa proud. Juu wakati tunaenda tu mikutano hizi kubwa kubwa. Akieleza, "And where is mom? Oh, she's there." So si unaona anasimama. Juu anawasaidia watoto wake. She's proud of it. Thank you. Want more? For more information, mtafute. Atakusaidia. And so I've come to the end of my preaching. Kama kuna mtu amesikia kitu, umesikia kitu? Niwasaidia. Although nimetumia hata kama sio lugha kitu sana. But si mmesikia. I feel interest it was to pass the message from the sender. Undi alinituma. From my maker, he's the one who sent me to take it to you. So if you can, make use of it. Mwitumie vile ambavyo mnaambia. Thank you, God, for this message that you sent me, my God. Thank you, Lord, that I've delivered it to your will. If it was for your will, if they had, my God, let it be done. Because you're powerful and mighty. Amen. Thank you, Lord. Kila mtu saa jiombe, ili uweze kujua kubank your talent and to use your talent well. Everyone to bow down to pray. I thank you, Lord. Because you're my God.